Mungu wangu kweli, hii dunia inanipeleka aje. Nimejaribu, nimeshindwa. Niko na mwanaume hii, wanaume ya siku hizi jameni. Nimemaliza miaka 15, sina hata nyumba. Nifanye nini? Nifagia kweli ama ni upike chakula hapo, tuta anakuja. Nimechukua ufagio wapi? Nimepoteza kuenda wapi? Acha nianze tu. Mungu anajua. Lakini siku moja tu hivi tutaonana. Kasi ngumu. Acha nitafute bwana chakula nipikie mtoto anatoka shule. Wapi shoka? Shoka imeenda wapi jameni? Wapi shoka? Yuko hapa, imeenda wapi? Watu wangu, hii shoka nilikuwa nimeacha hapa, imeenda wapi? Tafute wapi? Hakuna. Umeuza sana. Umeuza nguo. Mpaka yangu umechukua jana, mimi anaenda anapata hakuna nguo hapa. Wewe acha kunisumbua, acha kunisumbua. Niambie unataka aje. Niacha kunisumbua, niachuke. Niambie unataka aje. Nilikutoa kwenu ukuje kunisumbua.